Maombi inapatia mtu nafasi yenye hakustahili kupata. Un diplômé s'assoit à la place d'un licencié. La prière est capable. Amen. Maombi inashinda hata shule kwa hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaweza kufikisha kuna nafasi, inakupatia nafasi yenye ulikuwa hawestahili. Inakufaa mpaka watu unaanza tumikisha na watu ambapo walisoma muhali ya juu, walifika mbele wanakuita l'honorable sababu tu ya mafuta ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. L'histoire de Esther et Mardochée. Esther alifumbua isiri, akasema ya kwamba mubaki mukapiga magoti mukafunga mukaomba, na mimi nitaomba ili Mungu atupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Esther alifumbua isiri, na walipofunga wakaomba kwa umoja, Mungu alimupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Alifika kwa nafasi ambapo alikuwa haistahili fika. Maombi itakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Maombi itakupa ile nafasi. Itaenda kwa haraka. Mambo ya pili ambapo maombi inakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maombi itakujalia ukubaliwe hata na watu ambapo wanakushinda level fulani, lakini wanashikuta chini yako sababu ya mafuta ya maombi. Haiko urembo juu inaweza acha unaolewa au unaoa. Haiko shule kubwa juu itakupeleka kwa ngazi ya juu. Lakini maombi, unapokaa ndani ya maombi, itakokota hata mtu wa mbali, inamuleta karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wa karibu inamsogeza tena. Sikia nikwambie, mafuta ambapo unajua mafuta ya ngazi, haiko ayo ndio inaitaka, haiko ayo ndio inafataka unyengelele, lakini unyengelele ndio inafuata mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanisikia pale mwale ya kiroho. Ni unasema hivi, mafuta haifatake unyengelele, lakini unyengelele ndio inaendaka kwenye mafuta iko, inakuya kwenye mafuta iko. Mafuta iko hapa, mafuta inakuya, unyengelele inakuya, inajileta kwe wapi, anatafuta kwenye mafuta iko. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lakini sikia nikwambie, mafuta ikaganda, unyengelele itaikula. Mafuta ikaganda, unyengelele itaikula. Moyo wako, maisha yako inapokuwa maisha bila ya maombi, sikia nikwambie, shetani atakuponda, shetani atakulotesha makoshema, shetani atakuvunja, shetani atakujaribia. Come on. Sikia nikwambie, nasikia tena sema, lakini ukayayusha mafuta inayayuka. Ile unyengelolo tataiko pale inalungula, yote inakufa, yote inalungula, yote ingawaje zilikuwa zimeyala, yes, walikuwa wameyala, lakini mafuta ya maombi lazima so spirituale itakuwa yote inalungula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maombi, yes, itakupeleka hata madui wanachomwa muhali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana ya maombi ya baba ambapo ametupeleka mdimension. Mtu ambapo alikuwa ndani ya kiroho ameomba. Lakini tumeomba ni vizuri, lakini nimesema itadependre na ndani ya chumba mko nini. Maana ile maneno nasema itasindikiza na esprit yenye iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ile esprit iko ndani ndio itakuwa inapatia uwezo. Yes. Na kama mnakuwa ingine roho ambapo Yesu anakuwa tena, vitu vibaya vinakuwa, kuteta inakuwa, konflizi inakuwa, kiburi inakuwa, kuona mafilme za mabazi inakuwa, sijue kama ni roho gani itasukuma ile nguvu ya shetani itoke mahali pale.
Nikasema inaomba kutengeneza kwanza mbele ya kumkaribia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ma relation avec Dieu. Siku tazarau maombi, unapoteza maisha. Yes. Maombi inaweza kukukonekte na watu wa mbali na wa karibu. Muombaji hakuwa na esprit ya imitation, lakini yeye ndio anamuimite. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwambapo anaomba hakuwa na esprit ya kutamania, ya kuimite vingine. Huyo alivala kashonesha hivi na mie nifanye vile, huyo alifanya hivi, lakini wewe ndio atakuwa na imite. Bwana Yesu asifiwe. Muombaji anatembea sawa sawa na roho wa Mungu, en dépendance de cet esprit. Hapana ngizo unaona huyu iko aliuza hii mafuta mbojui inamwangarisha na mimi niuze. Ule mtu ni mtu wa tamasi. Muombaji acha roho ikuongozi, ikwambie ya kwamba Mungu ambapo unaomba haziakiwi, hauwezi kumkorije rase. Alikufanya mweusi, baki kama mimi kiwingizi niko. Alikufanya mwekunda, baki ngizi huko. Bwana Yesu asifiwe. Ça c'est l'enseignement de la foi apostolique, ambapo baba iko natusukumia. Bwana Yesu asifiwe. Faida ingine, maombi inatetea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inatetea. Kuna vitu vingine ambapo maombi inaweza kukupermettre kwenye wengine walishindwa pita, wewe unapita. Amen. Mtu wa maombi haiko mtu wa msausi mchezeshi. Mtu wa maombi unaweza mpangia vibaya. Unasema hivi. Niko na mfano mzuri ambapo ndugu wangu Victoire alinipatia. Unapanga ambapo huyu mtu ninapofika mbele yake, kama anipe kiango ya pesa fulani, siko naye. Lakini unapofika mbele yake, nguvu za maombi zinakuonesha kwamba yote ile ulikuwa sans effet. Mchawi anakupangia vibaya kwenye ndamunasa munjia tu ananona. Nguvu za maombi anapofika mbele yako, sema jambo anasahau alifanya. Mko tu. Mulamuka anasahau yote yenye alipanga. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine